Lakini kwa wasaliti tunawaambia hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba. Kwa hivyo Joshua, because ya mwishine dale, kuna siku ambayo haina mwisho wake. Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubueri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku hii ya leo former president Uhuru Muigai Kenyatta amezungumza na kuwaonya wale wasaliti katika ama wale wanasiasa ambao ni wasaliti, lakini pia akazungumzia kuhusu serikali yake William Samoei Arap Ruto. Nataka nikupe nafasi hata kabla sijazungumza sana uangalie ama utazame vile Uhuru Kenyatta amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Sema ni rahisi, kwa sababu dunia ambayo tunaishi yaendelea kuwa ngumu, na ikiwa ngumu saa ingine watu hupotea, na wakipotea wanatafuta mchungaji, na mchungaji ni yule ambaye atasikiliza wale ambao wanaongoza, na badala ya kuwaeleza ni kushauriana pamoja na wao apate suluhu ya kuwasaidia katika shida zao. We have for too long sometimes taken leadership to mean your capacity to lord it over everybody else. But as the nuncio has reminded us today, the job of a shepherd is not to direct, but to guide and lead and bring everybody along with you. Tumesikia juu ya wasaliti. Nunsi wametuambia hapa mambo ya wasaliti, na ajichunge wasaliti wa kanisa. Mabishop mujichunge. Lakini mimi nataka niseme hii, nikiangalia to my left, to my right, sioni shida ya usaliti mwingi sana huku. Hawa ni watu ukiwaongelesha vizuri mutapelekana na hawa vizuri sana, na watawasaidia kwa kazi zenu. Usaliti huko upande mwingine staki sikuwe. Usaliti ni mwingi sana. Lakini kwa wasaliti tunawaambia hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba. Kwa hivyo Gachagua, because ya mwishine dale, kuna siku ambayo haina mwisho wake. So yangu ni kusema, so mtazamaji, huyo ni former president Uhuru Kenyatta akizungumzia kuhusu usaliti, lakini pia akiwaambia wanasiasa kwamba wakisipende kunyanyasa wale watu wengine, kwa sababu mwisho wa siku hizi pesa hazitaenda mahali, watasiacha tu pale. Watangangania pesa, wasaliti watu, wanasaliti wenyewe kwa wenyewe, wanasalitiana, lakini mwisho wa siku utapata kwamba hiyo pesa ambayo walikuwa inafanya wanasalitiana watakuja kuiacha tu pale. Huyo ni ujumbe kutoka kwa former president Uhuru Muigai Kenyatta, sana sana kuelekea kwa uongozi wake William Samoei Arap Ruto. Na kama unakumbuka vizuri mtazamaji wangu, Uhuru Kenyatta hapo nyuma kidogo kuna wakati pia alikuwa amemuonya William Samoei Ruto na serikali yake, akisema kwamba kuna mambo ambayo wanafanya ya kushangaza. Yeye anasema kwamba anaangalia tu mambo ambayo yanafanyika alafu anashangaa, kwa sababu vile Kenya inaendeshwa sasa hivi haiendeshi vizuri hata kidogo. Msikuizi sineni mambo mengi, naangalia dunia tu. Zangine naangalia, unaangalia, unashika kichwa, unasema gai wito Jehova. Zangine unajiuliza ni kulia, zangine unacheka. Lakini Kenya ni nyumbani tu. Tunaendelea, tunatakia wale wako mema. Lakini
Wakati nilikuwa kwa uongozi nilikuwa naambia watu kitu kimoja. Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ndio umepatiwa steering wheel ya kuendesha, kama ni county ya Nyandarua, kama ni constituency hii, kama ni nchi ya Kenya, pale popote, kama wewe ni kiongozi wa maana, kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele. Sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha, ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika yone ya kuigira mutaro. Wakeko ni mwereda uto ukoli ya bururi. Lora imbele mumenye kule murato wala. Mamu asida na ajungu na ige yuna mamu matari kule ya mani. Hakuna pahali munaenda. Hakuna pahali munapeleka inchi. Inchi nataka viongozi ambao wako na maono ya mbele. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa ya manufaa kutatua shida zile wa Kenya wako nazo. So mtazamaji wangu, huyo ni Uhuru Kenyatta, alikuwa amezungumza nadhani miezi mbili tatu ambayo imeweza kupita, lakini pia leo ameendelea kusisitiza kwamba usaliti ni mwingi katika politics hapa nchini Kenya, lakini pia akisema kwamba hata ukifanya usaliti ujue kwamba hautakuwa pale kiongozi milele, lakini pia hiyo pesa ambayo unanyang'anya wa Kenya utaikufa uiache tu hapa hapa duniani. Hiyo ndio amejaribu kumaanisha, kwa sababu hakuna mtu anayekufa alafu anaenda na pesa. So wakati wako ukiisha utaiacha tu hiyo pesa hapa hapa duniani. Nataka tuendelee kuangalia hii story yote kwa undani, mtazamaji wangu, lakini kidogo tu kabla hatujaendelea na kuomba utazame hii. Hii huyu msichana ambaye unamuona hapo kwa screen anajulikana kama Sirima Bahati na anahitaji msaada wako, kwa sababu alimaliza shule na kufikia sasa hajaweza kupata nafasi ya kuingia form 1. Msichana ambaye alikuwa na marks 330 kama vile unaona tu hapo kwa screen, alikuwa na marks zaidi ya 330, kwa hivyo alikuwa amepita, na wakaricha watu wakaniambia tuone kama tunaweza tukamsaidia aweze kuingia shule vile tulifanya kwa Joshua. Unajua, unafahamu kwamba Joshua tulifanikiwa kuweza kumrudisha shule kama timu jitanda ili politics, lakini pia tukafanikiwa kuweza kuwajengea hata nyumba nzuri. Kwa hivyo kina Sirima wakaricha watu wakaniambia kwamba tuangalie kama timu jitanda ili politics wanaweza kusaidia kuweza kuhakikisha kwamba huyu mtoto ameweza kurudi shule kwa kuweza kuchanga chochote kidogo kidogo tu ambacho tunaweza tukapata, ama hiwe ni 20, 100, 1000, 1000, chochote ambacho tunaweza kutapata. Kwa sababu mtazamaji, nikwambie tu kweli, kuna watoto wengi sana ambao wako hapa nje ambao walipata vizuri tena zaidi, lakini kufikia leo wako nyumbani tu kwa sababu ya kukosa school fees. Na mimi nimeahidi baadhi ya wazazi kwamba sisi kama timu jitande ili politics tutasaidia mahali ambapo tunaweza, wale ambao tunaweza tukarudisha shule tutaweza kusaidiana. Na sasa hivi nataka timu jitande ili politics unisaidie kurudisha kwanza Serima shule, lakini pia baada ya Serima kuna mwingine ambaye nitawaomba tena msichoke kusaidia, mtazamaji wangu. Nadhani kwamba kama kuna jambo ambalo tunafaa kufanya tukiwa hapa duniani, sana sana ni kusaidia watu ambao hawajiwezi. Hata ukiona mtu ambaye hajiwezi, si lazima hata hapa wale ambao tunafanya kwa simu, hata mahali ambapo huko, mtazamaji wangu, ukiona tu mtu ambaye unaona kwamba huyu ajiwezi, jambo ambalo unafaa kufanya tu ni kuweza kumsaidia kwa chochote kile, kutembelea hata hizi children's home, unaenda pale unatoa msaada wako. Ifo tu ndio jambo ambalo tunafaa kufanya kama binadamu, kwa sababu ni binadamu wenzetu. Na ukiona hawajiwezi leo, huwezi ukajua kesho nani ambaye atakuwa hajiwezi, huenda ikawa ni wewe ama mimi ama mtu mwingine. Kwa hivyo jambo ambalo unafaa kulifanya ukiwa hapa chini ya jua ni kumsaidia mtu ambaye hajiwezi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mimi nawaomba timu jitande ili politics, kwa sababu najua kwamba hamwezi kuniangusha, omba tufanye challenge ya 100 100 kuhakikisha kwamba tumemrudisha huyu mtoto shuleni. Lakini pia kama una 100, usijali, unaweza ukafanya hata 20 100 1000 10 shilingi 50, chochote ambacho unaweza ukapata. Lakini pia kama una uwezo mkubwa, ama kama unaweza ukapata connection ya kiongozi fulani, unaweza uka reach out hata pia utuambie tuweze kumpigia ama kuongea naye, pengine anaweza akaklia hiyo bill ama anaweza akakilia hiyo fees pamoja na kutayarisha huyu mtoto aweze kuingia shule. Lakini pia nimekuambia kuna watoto wengi sana ambao wako huko nje ambao hawajaweza kuingia shule na walikuwa wamefanya vizuri, na ni sababu tu ya school fees ndio imefanya wasiweze kuingia shuleni. Kwa hivyo mimi ni kwamba mtanisaidia timu jitande ili politics kuweza kuhakikisha kwamba tumemrudisha huyu mtoto shule. Zikifunguliwa tu tunaweza tukamrudisha shule. Shule zikifunguliwa nadhani kwamba ni mwezi wa 4 ama mwezi wa 5 hapo tuwe tunaweza tukamrudisha shule.
shule na nitawashukuru tena zaidi Team Jitan Daily Poll. So mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge, lakini pia wale ambao tayari wameweza kuchangia kwa chochote kile, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Sasa hivi tumefika 7,300 hapo, na niko na uhakika kwamba by shule zije zifunguliwe tutakuwa tumefanikiwa kuweza kupata hiyo target yetu ya 50,000, tuweze kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa na huyo mtoto ataweza kurejea shuleni kama vile tulifanya kwa kina Joshua. So mtazamaji, tukirudi upande wa politics, Uhuru Kenyatta siku hii leo amezungumza, na amezungumza mambo mengi tena zaidi, lakini cha msingi amezungumzia kuhusu usaliti ambao uko ndani ya politicians ama viongozi wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kuhusiana na vile serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kuwanyanyasa wa Kenya, sana sana kutumia pesa za Wakenya vibaya. Asubuhi nimekuwekea video yake Barack Muluka, ambaye alikuwa na hasira tena zaidi akisema kwamba haiwezekani kitu kama mwafuli umbrella inauzwa shilingi milioni 3. Upande wa State House, smartwatch inauzwa shilingi 700,000, viti zinauzwa 500,000. Yani ni jambo la kushangaza kwamba serikali ya Kenya Kwanza, zile vitu ambazo wanafanya ni vitu za kushangaza, kwa sababu sasa hivi madaktari wamegoma, kuna mgomo wa madaktari, lakini kuna pesa ya kuweza kununua mwafuli shilingi 1,000,000,000, lakini pesa ya kulipa madaktari hamna. Kuna pesa ya kurenovate State House karibu kila mwezi, lakini pesa ya kulipa madaktari hamna. Unaona mtazamaji, so pesa ya Wakenya inatumika vibaya na hii serikali ya William Samoei Arap Ruto, ukiangalia vizuri, kwa sababu ukiona serikali ambayo kwa State House to budget inatumia pesa nyingi sana zaidi ambazo zinaweza zikalipa hata madaktari na mambo ikawa sawa. Kwa sababu kama mwafuli ni milioni 3, unaweza ukoimagine sasa wakisema kwa sasa wananunua gari ya State House, wananunua pesa ngapi? Ama wakisema wananunua table ile ya State House, si ndio itasemekana imenunuliwa bilioni 5? Kwa sababu kama mwafuli ni 1,000,000,000. So Uhuru Kenyatta anasema kwamba hii serikali ambayo iko mamlakani sasa hivi ni serikali ambayo ni ya kunyanyasaji, inanyanyasa Wakenya tena zaidi, na hii nadhani kwamba Wakenya wote wanakubaliana kwamba serikali yake, uongozi wake William Samoei Arap Ruto, ni uongozi wa kuweza kuwanyanyasa Wakenya. Sana sana wale ama aswa wale ambao walikuwa wanaitwa hustlers, wale ambao walikuwa wanaambiwa kwamba hii serikali itakuwa yao, sasa hivi ndio wanatezeka zaidi na ndio wanatezwa zaidi na hii serikali yake William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ambayo Uhuru Kenyatta anasema kwamba hata ukitesa watu vipi, ujue kwamba siku yako ya mwisho itafika, na hiyo pesa ambayo umetesa watu ndio upate, utaiacha acha hapa hapa duniani, mtazamaji wangu. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini, kwa sababu kuna pesa ambayo Wakenya wananyang'anywa, kama hii kununua fertilizer ambayo ni fake, hiyo ni unyang'anyaji. Ni vile tu unanyang'anywa kwa kutumia akili zaidi, kwa sababu unauziwa kitu ambacho sio chenyewe. So unauziwa fertilizer fake, hiyo mtu ni kama amekunyang'anya hiyo 2,500 ambayo umenunua hiyo fertilizer. Lakini nataka nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, unakubaliana na Uhuru Kenyatta ama una maoni tofauti? Niachie maoni yako hapo, na usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.